Ilani na mimi sio mtembea bure. Mimi sio mtembea bure kaka. Lakini wewe au tuishie hapo. Basi tufanye. Mimi na chochote hapa. Labda yaweza kukusaidia. Au vipi? Nashukuru sana. Wewe fanya hivyo maelekezo na nini? Nashukuru. Ila kwenye kipengele cha kuja nyumbani kwako. Kuwa na hofu ya mke wako kwa sababu ninavyomuonaga nikifika pale nyumbani kwako pale kama huwa hajali hivi. Bana chana nawe bwana. Mimi si ndugu yako. Kwanza hebu tuachie na maswala kwanza na okay kwanza. Basi fresh 80 ujue. Hapa tayari mzuko umesha. Usiweke hivi. Mimi ndio hivi. Ngoja mimi kachukue nani afu nenda kwa faza hivi kidogo nikamsalimie basi nitaona. Na najua kwa sababu mke wangu aga namkorogeaga viujiuji. Huwa anakunywa ila ugali waganywi. Halagi ugali. Ali ugali. Kwa ugali huaga halagi lakini nikijua nikimchukulia hivi mchele pale hivi. Anajua atafurahi sana na atakula leo. Wewe santu. Poa. Basi ana shida. Haina noma. Tuongozane. Si ndio huko nenda hivi. Naenda kuchukua hivi mchele kwanza hapa sababu jamani shani zingatia bwana. Hapa mama fresh. Kama na kuzidi mwendo hivi. Lakini ndio unawahi sana. Unawahi mchele. Salamu shake. Au hii ndio kunaenda hivi. Ah sana. Limbwata ino mama limbwata ino limbwata tena limbwata nimemshika limemshika mama limbwata ino. Hivi vitendo ulivyokuwa umefanya unaviona viko sahihi? Limbwata, limbwata ino, mama limbwata ino, limbwata tena, limbwata, nimemshika limemshika, mama limbwata ino, nimemkamata ino, limbwata, nimemshika limemshika, limbwata, limbwata, mama limbwata ino, nimemshika limemshika, limbwata tena, nimemkamata ino, mama limbwata ino, nimemkamata tena. Max, mambo. Safi, mzima, happy. Mzima, za siku. Safi, mambo yanaenda. Mdogo mdogo kwa poa kabisa. Si jambo, niambie shoga yangu. Sina neno shoga yangu. Umenigaya. Ipo tu nyumbani shoga yangu, vikazi kazi vidogo vidogo tu ndo vinanifanya nisionekane. Eti. Eh. Basi ndugu yangu, niambie. Sasa shoga yangu nikwambie. Ile siku nilipokuja hapo kwako. Si nikachelewa kurudi. Shoga yangu kilichonikuta nyumbani kwangu. Nilipigwa mwenzio. We niliunguza mboga. Sio unajua hata nilikuwa nimebandika maharage. Mungu. Kwa kweli nilipigwa nikafukuzwa. Alikupiga sababu? Niliunguza mboga. Mtume. Sijafua nguo. Kumbe kwa umetenga mboga shoga yangu. Shoga yangu nilikuwa nimebandika maharage. Hapana. Yaani kosa hilo tu ndio akupige na kukufukuza. Kuna lingine. Itakuwa na mchipuko. Kwa kweli ni hata sivyo. Itakuwa na mchipuko kabisa. Huyo itakuwa na mchipuko. Sasa basi nikuambie kitu. Kuna bonge la mganga shoga yangu. Shoga yangu. Nitakupeleka. Wewe usijifanye upo hapo tu nyumbani. Mimi nitakupeleka. Kwa kweli nipeleke shoga yangu. Yaani nitakupeleka kama kweli nitakupeleka umpe bonge la limbwacha. Awe kila kitu anafanya. Hapo. Mimi ndo nakwambia. Hivyo atakusumbua. Yaani atakusumbua.
kuwa na watakutawala hawa nyumbani atujua swaga linafukuzwa. Sasa cha kufanya ni hicho tu, shogangu nitakupeleka kwa mganga. Yuko mganga kiboko. Maliza matatizo yote. Kwa kweli utanipeleka shogangu. Basi haina shida. Ah shogangu. Eti eh. Hey, ngoja mimi nifike zangu huko. Basi poa haina shida. Kama ni hilo tu imepita hii. Ah shogangu. Haya basi poa. Nimbwata ino, mama nimbwata ino, nimbwata tena, nimbwata, nimemshika, nimemshika, mama nimbwata ino, nimemkamata ino, nimbwata, nimemshika, nimemshika, nimbwata, nimbwata, mama nimbwata ino, nimemshika, nimemshika, nimbwata tena, nimemkamata ino, mama nimbwata ino, nimemkamata tena, nimbwata, nimemshika, nimemshika. Mama limbwata, limbwata, limbwata tena. Mama limbwata ino, nimemshika, nimemshika, limbwata ino. Mama limbwata ino, limbwata, nimemkamata ino, limbwata ino, nimemshika, nimemshika, mama limbwata.